Bana, mambo vipi mtu wangu? Ni yule yule jamaa wako kipenzi chako, ni dadondosha tamtam zile ambazo ni bado za moto kabisa kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kubwa lilopo mezani kwangu leo ni kuhusiana na vazi la Diamond Platnumz kwenye wimbo wake anaoshirikisha Morgan Heritage kutoka pande za Jamaica. Kikubwa tunachokiongelea leo ni kuhusiana na vazi lile kuonekana kwa likipendeza na wasanii wakubwa kama vile Chris Brown. Lakini pia hizo ni habari ambazo zinasemekana tu, lakini unapomwongelea Diamond Platnumz katika mabaya si vizuri, na hata pia unapomwongelea kwa mazuri ambayo huenda ndani yake akawa hayana ukweli, pia nadhani si vizuri, kwa sababu tukiangalia vazi hili inasemekana kwamba Chris Brown ametokea kulielewa sana kupelekea naye kwenda kulivaa, lakini tukiangalia vazi hili kuwa ni vazi la kuvutia, na kama unamwona Chris Brown hapo akiwa amevaa vazi la mboni koti ya jeans na kiwa na marangi na rangi ya nikoti la jeans ni rangi ya manjano pia. Sasa swali la kujiuliza linakuja kwa ni kweli kwamba ni alivutiwa na vazi hilo Chris Brown? Maana inawezekana kwamba ikawa si pengine si Diamond Platnumz wa kwanza kuvaa vazi kama hilo, kwa sababu tumeshaona wasanii wengine wakivaa vazi kama hilo, na ikiwa ni miaka ya nyuma kidogo. Kwa hiyo ni ushahidi upi ambao utatuaminisha kwamba Diamond Platnumz vazi lake lilimvutia Chris Brown na kupelekea Chris Brown kulivaa vazi kama hilo? Kwa hivyo nadhani kwamba watu ambao tunamiliki blog na ni waandishi wa habari, kwa namna nyingine, tungekuwa tunajitahidi kuweka habari ambazo zinakuwa zina ukweli na zina vielelezo sahihi ndani yake, kwa sababu tukiangalia, hata mimi ni shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz, chibudi chibude, lakini tunahitaji kujua kwamba ni upi ukweli halisi kwamba Chris Brown au zile sifa anazokuwa anapewa Diamond Platnumz zina ukweli ndani yake. Kwa hivyo nadhani watu wenye miliki blog mnapokuwa mnaposti vitu mbalimbali, jaribu ni kuwa na uthibitisho, sio uthibitisho wa kuona picha tu, bali tupe maelezo sahihi, maelezo ambayo yatatufanya kwamba sisi kama Watanzania tuweze kujivunia kile tulicho nacho, tuone wasanii wetu wanafika ni kwa namna gani, wanajitahidi kufika katika anga za juu na kuweza kupaa, na si kwa Diamond Platnumz peke yake, kwa sababu nadhani kwa wale mnaopenda kuangalia hizi movie za Kihindi, vazi ambalo limetumika na Diamond Platnumz katika wimbo wake wa Hallelujah na Morgan Heritage sio vazi geni sana machoni mwetu kwa sisi ambao tunaangalia movie za Kihindi. Kuna movie moja inaitwa Kabi Alvida, yeah, ni movie ambayo ameshiriki msanii Shahrukh kutoka India akiwa na Amitabh Bachchan, akiwa pia na Preeti Zinta, akiwa na Abhishek Bachchan. Ni movie fulani hivi mapenzi ambayo inaonekana katika hiyo movie imetoka kabla hata ya wimbo wa Hallelujah haujatoka, na hata Diamond hakuwa na mpango wa kutoa ngoma pengine na hawa Morgan Heritage. Kwa hivyo nadhani wale ambao mnafuatilia movie zetu za Kihindi zile za enzi zile, akiwemo Diamond Platnumz mwenyewe ambaye ni mpenzi wa movie za Kihindi, katika movie ya Kabi Alvida vazi lile limetumika na Shahrukh Khan mwenyewe. Hii hapa movie ikiwa inakwenda kwa jina la Kabi Alvida kake na ya kama namna Shahrukh Khan akiwa amevaa vazi hilo. Kujaribu kuangalia vizuri, ni vazi lile lile ambalo kwenye wimbo wake wa Hallelujah. Ya, asante sana, na endelea kufuatilia niweze kukujuza na kudondoshea yaliyopo mengi sana ya ndani na hata nje ya Tanzania. Noel Kaitan ndio langu jina, na shukuru, na tukutane siku nyingine tena.